I'm gonna
Yes,
mkubwa Yesu. Hapa ni mwana Yesu. Yesu ni mkubwa. Yesu ni mkubwa. Yesu ni mkubwa. Sababu sana anafaa. Na amenitia. Anao kwa chuma. Na kwa kona zetenta. Na akuzuka. Ana wasia kwa Yesu. Ana ni wala si. Yesu ni wala si. Yesu ni mtitifu. Jesus, you come to my Jesus,
on a mere part of a person. As you as a power. They started from Tuesday up to 21 days. You need to be sued. That's a good idea. Only for this to set a man. No one drinks at the farm, but a farm. Open new prayer to what it is. When there's some in the person, what's one who wants to be with that? Holy Ghost!